Yeah, nafikiri roho imefurahi sasa kama mbunge wa hapa amezungumza. Na nitasema mawili tu ndio niweze kumwalika waziri mnyesi. Karibu baba na timu ya ODM yote na wale ambao wanakampeinia mambo ya BBI. Najua umekaa siku tatu hapa. Tunasikia tu uko area hakuna mtu ametuelezea kuwa umeingia. Na ndio sababu ulikuta ile reception ulipata ilikuwa hafifu sana. Sio ile kawaida tulikuwa tunakuandalia hapa ukiwa kiongozi wa area hii. Lakini hayo ni sawa tu na Mwenyezi Mungu ndiye amekubalia tukutane katika cathedral hii kwa maombi. Tunakutakia mazuri kama vile tunatakia viongozi wote katika nchi yetu. Ile muhimu zaidi kwa nchi yetu ni kuvuruga nchi. Hiyo itakuwa mbaya. Na hapa katika Turkana tumesema hakuna kufuruga itakuwa. Wanabiashara watafanya biashara yao, makabila yote ya Kenya watafanya biashara yao na wananchi pia hapa watafanya kazi yao ya kawaida bila kufurugwa. Tumewezesha hiyo na hii itafanyika tena wakati mwingine. Ya pili, hawa watu katika kaunti hii wamenichagua na kura iliyopita tuliweza kuchukua 60% ya kura yote katika kaunti hii tukiwa ODM. Na hata 40%, 20% ni ile Jubilee ilichukua kutumia kupeana mahindi na pesa. Tulikuwa tunabeba kila kitu. Na kaunti hii ilikuwa mstari wa mbele kwa mambo mengi. Nikiwa kiongozi wa hapa pamoja na viongozi wale wengine ambaye mafikira yetu yanakubaliana, tutasimama kutetea wakaaji wa kaunti hii. Tutasimama kufanya viwezavyo tuhakikishe kuwa maendeleo yamewafikia. Ingalikuwa 80% ya watu bado ni maskini, na hii umaskini haikuanza juzi, ilianza kitambo. Hata nikisikia viongozi wengine wakisema umepewa bilioni 80 umepitisha wapi, na mimi nitakwambia bilioni 80 ni pesa ambaye tunawekea mpangilio pamoja na viongozi waliochaguliwa na wananchi katika county assembly, na wananchi wanachangia public participation. We implement programs that have been agreed on. I don't implement my own programs. I implement programs we have agreed on with people. And I can tell you, 20 billion, 80 billion within 7 years is a drop in the ocean. It's a drop in the ocean for the so many problems that are here. I am even surprised, wale ambao wanafanyia kazi national government, wakitaka kusema, hata county government ifanya ile kazi ambaye katiba imepatia national government. Because they believe we can do it, but the resources are few. But there are also others who think ile bilioni 10 tunapata kila mwaka ni kutupa pesa, hakuna watu iko huko, hiyo pesa ni ya bure. Kwa nini usimaliza naye shida za Waturkana? And I can tell you for a fact, having worked here as a governor on my 7th year, it is not that easy. We need more resources in this county. Maoni kila mara inapitana. Na maoni sio uadui. Maoni ni kuangalia maneno ya wananchi kwa njia ingine ambayo itafaidisha. Kwa muda huu niko gavana hapa, nitaongoza kwa kuangalia yale ambayo faida ambayo iko katika nchi hii itakayofaidisha wakaaji 1 million wa kaunti hii. Iwe ni kama mjadala wa kupiga kura, iwe ni mjadala wa BBI, I will lead in the forward process to make sure we take the right decisions. Na tangu ripoti ya BBI itoke,
Nimeitana mikutano mbili ya viongozi. Viongozi zaidi ya 3,000 wamekuja katika hizo mikutano katika pembe zote za kaunti hii. Na tukachambua ripoti hii. If there is a community that understands what is in BBI, it is a Turkana community. Because we've gone in details with lawyers, our own lawyers, to go in details to look at the meaning of every word, every sentence, every clause. Takataa constituencies mpya. Ile shida peke yake tuko naye, tungekuwa tumepata constituency ya pili. If our population in the census was not gerrymandered. Sababu itawezekana aje mahali Mnyasa natoka. Mahali ambaye 2009, Turkana North na Kibish, ambaye ilikuwa na watu 146,000 in that census. Iwe census ya juzi, ati wamekuwa 116,000. Walienda wapi watu? Na wanazaa kila siku. Ripoti ya watu kuzaa inasema tume increase. Hata mahali Jeremiah anatoka Loima, iko shida na population. Iko shida kubwa sana na population. Kama hii yote ingekuwa imeangalia vizuri, hata mbili tungepata constituencies mbili. Shida ambaye kubwa zaidi hapa ni shida ambaye Mheshimiwa Nakara amesema. This is the issue of revenue sharing in the country that is proposed in the BBI constitution. Hapo ndio shida iko. Na ndio sababu wale walitusikiza ile wakati tulikuwa tunagombania revenue share ya mafuta. Watu hapa baka wale kina mama wazee walikuwa kipaumbele wakisema hatutaki capping, we want our entitlement as it is. But when we propose a capping in a constitution, what are you telling us? Na proposal ambayo iko katika katiba inasema kila Mkenya apate kiasi hii ya pesa katika revenue. Saa hii Nairobi ndio inapata pesa mingi, lakini na watu zaidi ya 4 million. Per capita income ni shilingi 3,000 kila mtu. Pendekezo inasema hawezi pata zaidi ya 3. What is 3? If you use a current formula, 3 ya per capita income ni shilingi 9,000 per person. Na sisi ambao tuko 1,000,000, ni pesa ngapi hiyo kila mwaka? Bilioni 10. Tutakapo kubaliana hii amendment, if this amendment goes through, the first thing that will happen to us, kutoka bilioni 10.5, pesa itataramuka to bilioni 9. Hold on. Hata ukiongeza 35% iongezeke, the pro rata increase quota 3 times, it is still applicable. It is still applicable. We will still be losing money. And why are we doing this? 8 counties are going to be suffering. 8 counties that are the poorest. 8 counties that occupy 60% of Kenyan landmass. Kwani kuna wananchi special na wengine ambaye sio special. Kuna wananchi ambaye wanatakiwa to get their right na wengine wanakuwa denied. What happens in future? Because the potential for Kenya natural resources is in that 60% landmass. What happens in future? You have many resources that will are going to generate billions and billions. And then it finds this capping quota. What happens? We will be breeding conflict. We will be breeding conflict. I will not be there at that time. Mimi sitakuwa kiongozi wakati huo, lakini watoto na watoto wetu watakuwako. Who will deal with those conflicts that are being caused by us who are sitting in offices now, legislating for something we see it's going to bring trouble? Hiyo ndio shida yangu na hiyo ndio shida wa Turkana na wakaaji wa kaunti hii. That is my problem. I have raised these matters katika pastoral leaders meeting. We have raised it
but haijavua dafu. And that is a problem. And this is the reason why we were proposing to bridge this. Then, put a choice in how we vote. So that sisi ambayo tunakataa hiyo, we will say no. Ile ingine tunakubaliana, tutasema sawa. If that doesn't work, we had proposed, because the equalization fund, I can tell you, Right Honorable Prime Minister, equalization fund has never benefited us until today. Because there is no political will in government. There is no political will in parliament. This is a fact. Programs yetu za maji ambazo zimewekwa equalization fund ndogo ya town hii hapa chini Kawelaze. Kule Kalokol. The contractor is hanging idle. Pesa ilipotelea treasury. It has not been done. And we will be here blaming the county government. If you can find how that equalization fund can be catered for these 8 counties that are losing, then we will support you and the president in passing the BBI. Ni hiyo tu, that is our problem. Na nikisema namna hii, sauti yangu ni sauti ya Turkana. Because tutachapa campaign. Sungumuza tu, tutachapa campaign. And I think wengi wetu wanajua vile tunafanya katika campaign. So ni hayo tu, Deputy Prime Minister, the Right Honorable Prime Minister. Ni hayo tu, we have no other problems. On other issues, ni mzuri tuangalie tulikosea wapi. Tulikosea wapi. Mimi na mheshimiwa Lodepe na mheshimiwa Ali na MCA mmoja wa town hii, we have been members of your party. But there are problems there. Kuna shida kidogo kidogo ilifanyika. Na hiyo shida tujapata suluhisho baka leo. Na unajua mimi ni mtu wa msimamo. Mimi ni mtu wa msimamo. Kikiharibika namna hii, I will go elsewhere. Because political interests are critical for this community. Ni muhimu zaidi political interests for us to fight for the interests of our people. Nafikiri ni hayo tu, but I wish you very well. I wish the team you are with very well. They will do their best. We will also do the best to represent the interests of these people. Sisi nataka kukaa katika meza ya national ya siasa. We want to sit on that table. We want to sit on that table and we will sit on that table. That is our commitment and that is our promise to the people who come from this region. Kwa hivyo nitawachia hapo, nitakaribisha Waziri Mnyesi. Akiwa nakuja, atuelezee pia mpango ya wizara yake ya mafuta, vile anataka kuiendesha.